Hiyo roho yako umelisha Weetabix, ukalisha Indomie, ndio unaletea wasichana wa Nairobi. Eh? Wasichana wa Nairobi wanataka mtu wako na roho ngumu. Mtu amekula muhogo, mtu anakula ugali. Eh? Usilete hiyo roho yako nyepesi uletee wasichana wa Nairobi. Utakufa kama wewe ni mdogo kijana. Eh? Don't try girls from Nairobi with your roho umekula sijui ni oats. Hizo vitu za watoto, umekunywa maziwa ya watoto ile inaitwa sijui na mnagari, unataka kuletea wasichana wa hapa Nairobi. Eh? Watakurekebisha. Eh? Ndio maana nimewaleta hapa Pelvic Auto Spares and Press Services. Niwaambie wakikuvunja roho, we can fix it with this machine. We can repair you just like bushes. Eh? We can repair you kama nini, hizi vitu zingine munaweka kwa gari. Eh? So we can refill your heart na hii vitu hapa, otherwise magari bado iko safe. Munasikia nyinyi ndio muko na shida. Pelvic hapa tuko na Press Services ambazo ni mzuri, na tuna reveal shocks. Shock yako ikimwaga nini, sio kumwaga, ikitoa nini, eh? Tutarekebisha hapa. We have the refilling here. We have the pressing here. Kila kitu iko sambamba. Eh? Unafinyiwa bushes zinaingia kabisa. Unarudisha kwa gari. Tuko pamoja watu wangu. Ni Melvick Auto Spares and Press Services. Hizo services zote tuko nazo. Shida ni kwamba wewe unapenda wasichana ambao watakuvunja roho nani. We don't fix that here. Eh? Nani? Eh? Wewe watakuua hii Nairobi. Watakuua hii Nairobi. Tuko hapa Kirinyaga Road. Wewe ukitaka hata delivery, tuta deliver. Wewe kazi yako ni kutuma arms, zinapresiwa hapa, alafu tunakuwa tuko sambamba, si ndio? Eh? Si watakuwa lakini, they will kill you. Eh? Rubbish.